chukua hiyo kiti, inua juu yako, ni mwavuli hiyo kiti. Yako ni nini? Ni shida ya mboma angu, na miguu. Kifua na miguu, inua mikono juu. Touch! Mungwa! Name of Jesus, next. Yako ni nini? Ndoa na nini? Kwa ndoa, haraka mara moja. Name of Jesus. Yako ni nini? Kifo. Eh? Wapi? Mtoto wako. Wewe umezaa. Wewe. Siwe ni mtoto. Wewe, kifo out. Come out. Leta hapa haraka haraka. Shika. Leta bio bio. Ndio hiyo. Out. Kifo. Kifo wewe. Kifo wewe. Kifo wewe. Come out. Piga duro ni haraka. Eh, mingi. 1 2 3. Yako nini? Ndoto mbaya. Usiote tena. Touch. Next. Kukunike. Yako ni nini? Tai, yako ni nini? Touch. Next. Yako ni nini? Ndoto mbaya. Inua mikono juu. We, ndoto mbaya. Come out. Hey, good! Yani, umesema mwendi? Haya, yako? Toko, eh? Mugongo, tangia lini? 3 years. Si muzeli kupanda kwa mugongo. Ilianza tu wenyewe. Waa, pepo! Come out! Hey, toka! Leta hapa, leta inua pia pio! Leta tena hapa, hiyo ni pepo! Wewe! Geuza hivi, geuza, geuka hivi, kaa kama unageuka hivi, wewe, toka, sikia hiyo, sikia hiyo, haya, pega noro wane, noro nengi, 1, 2, next, yako nini, kipo yako na nini, touch, next. Yako nini? Niangalie wewe, nakota out. Out. Next. Yako nini? Hai keeper. Out. Yako? Kazi na nini? Una ndoa? Kuna mwanamke unataka kuona wa saa hii? Jilete ya haraka haraka. Touch. Wewe. Pesa zinafanya nini? Touch. Out. Yako nini? Matiti inauma. Kwanzia nini? Isi uma tena matiti. Toka nani haraka. Devo. Out. Wewe toka kwa matiti. Matiti ni nini? Matiti ni nini? Kuja, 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 kuja. Yako ni nini? Usiongwe tena. Toka nani haraka. Devo. Out. Time. Out of my microphone, main microphone. Timon, Timon, my dear prophet. Timon, Timon, dear prophet. Timon.